kuosha nyumba, so unajua kawaida kama wanasaidia sana Baba Jimmy na watoto ndio waonyesha video. So lakini inabidi sisi tutaleta tripod, wacha kucheza na hiyo. Sasa enda lete tripod kwa nyumba yao nyingine. Sasa nimeamua nifanye nini? Nipike. Mmeniona hii nguo napenda. Sasa nimeamua nipike sapa. Jua yuko, yeye tena arudi apike, lunch ni yeye nini. Sasa mkiona kama kitu yenye imenishinda kubeba ni hiyo desk iko hapo. Nimeclean kila kitu, sasa nimevacuum. Lakini yenye imenishinda ni hiyo desk juu mzito siwezi beba, sikii vizuri. Sasa kitu ya kufanya mimi ni sisi hata kucheza na maji. Hiyo imewekwa clean. No, it was a key. Okay. Nataka ikuwe safi. Jimmy ametumia kitu semu na yeye kustrain. Wananuanga, unajua unanua mafruti zinakuja kwa kachupa hivi. Sasa hiyo chupa ina juice inabaki wanataka wakunywe. So ana strain. Sasa uta strain wapi? Tafuta another cup alafu una strain ndani. Wapi kikombe kingine? Enda chukua kwa nini? Chukua hapa kwa dishwasher ile ya blue. Sasa wana strain aitoke ndani hiyo supu yake wakunywe. Sasa ni watoto wako wanakula dessert. Sasa not dessert, snack. Sasa mimi nimechukua nyama. Tuko na nyama hapa ya ng'ombe. Nafaa kuifunga vizuri tuweke kwa freezer. Sasa nitaweka kwenye cover there. Ita open Cynthia. Hiyo. Sasa watoto. Sasa hii nimekata kubwa ndio hii nimekatakata. Sasa ndaweka iboil tukatakata sukuma. Niko na sukuma pia nataka kuosha tukatekate. Alafu tupike ugali tukule lunch. Najua Baba Jimmy atafurahi akinipata napika. Lakini sasa kweli namhurumia. Hata leo asubuhi nilikuwa nafanya shughuli kidogo nyumba. Yako nje. Cindy alimwaga kitu. Acha niweke kwa fridge. Watoto. Niweke kwa fridge ndio tutafunga. Baba Jimmy anataka atengeneze haziuni. Unajua hii nyama ile ya kupika steak. Sasa tununua mingi, tumenunua zikakuja, tumeweka kwa fridge. Ndio sasa unajua kwa freezer itafreeze alafu kuunda pieces sasa size ya nini? Size ya steak itasumbua, itakuwa imefreeze. Sasa tunatengenezanga steak kabisa na tunaweka kwa freezer alafu baadaye tunapika sasa. So kama mimi hivi nimemaliza. Acha ninawa mikono, nimeshakata hiyo. Acha ninawa mikono kidogo. Alafu nawa mikono kidogo alafu niweke nyama, unajua not nyama. Nifanye nini? Nitoe hivi vitu hapa kwanza. Hii ni ya kunini? Hii ni ya kupika waffle maker. Sasa nikishazitoa hapo ndio nilikuwa napika nikiosha vyombo pia. Okay. Nimwambia panguza sijui kama nipanguza vizuri. Watoto nakwambia ukiwa mama hata kama unasema usikii vizuri lazima utafanya. Nimwambia waniletee microphone. Sijui kama mtasikia sauti yangu vizuri. Mimi ndio hapo jikoni yangu. Hapa ndio naweka masufuria. Nyama na ugali.
hapa inakuanga soft. Mimi sipendi kunini. Sipendi kwe nini ive sana. Sasa naweka maji kidogo, nitaweka chumvi pia ni boil ndani. Alafu sijui Cindy anatafuta Jimmy sasa ameenda wapi? Where's Jimmy? Call him. Let me call him. Nitutuma Jimmy kwa hiyo nyumba ingine, ameenda amenyamaza. Cindy anamuita aitiki. Sasa Cindy amesikia vibaya. So wacha tuoshe hii tukate. Mambo my God. Kwa sawa? Nasemaje? Kwa sawa? Kujua shida nilisema nimengoja akuje ndio afike itakuwa late. Hapo jinsi inakuwa hapo inafungua binti kwa hapo chini. Sio kazi tu ni nini. Shida naogopa kisu moja itanikata. Nitumie hizi kwanza. Hizi mzee. So guys, hope inachemuka. Hata sijaweka ndani chumvi wala. Ni sawa. Spice. Nani hapendi spice kwa vitu sana kama mimi? Mimi sipendi kuweka kwa machakula spice. Kama ni nyama na prefer tu Royco. Niko na Royco hiyo ya Kenya. Niko na Royco cube. Niko na hiyo ya beef, hiyo ya powder. Sijui watoto wako wapi. Hapa ni watafute. Surprise baba Jimmy. Mungu baba saidia siku. Hata labda anaweza fanya hiyo naenda kununua sasa akuje naye. Na watu mungoje. House tour inakuja. Inakuja kwa channel ya Baba Jimmy. Mkumbuke muende msubscribe, mshare, mlike, mcomment. Subscribe, muende kusupport channel yetu kabisa. Mungu anawabariki. Nyinyi watu wazuri. Najua nyinyi mnatusupport sana mahali pakubwa. Hata kama tuseme tu yenye tunapata kwa media sio ya kusema kuishi, but mnatusupport sana pia mahali pakubwa sana. Mungu awabariki sana. Endelee kuwabariki. Kuwatch tu yenu hiyo views yenu tu hiyo. Natusaidia sana. Nyinyi ni wazuri. Ndio nasema unajua huwezi gongana na watu media. Wewe naye ni mgeni, tumekutana hapa wageni. Tumekutana tu sisi hapa. Hi my boy. Aya, unajua kuwasha maji uoge. Unaweka penye inasema H, uzungushe iende kwa H. Lakini usiweke kwa H sana, iko hot sana. Hata maji ya hapa si ukiweka haya hata iwezi kuwa moto kama ya huko. Uwashe alafu uchukue towel, angalia towel kama hakuna uende uchukue kwa room yenu. Get my clothes and then put it in chukua manguo yako uende uoge na phone. Thank you. Taenda take shower. Alafu utamaliza utaacha maji iende singi aoge pia. Unajua hiyo siku video nilichukua watu walifurahi hata watu wanajua kazi. Imagine hiyo siku hata nikiamka nilipata wameshaanza. Hata sio ile unajua mostly wengine unaweza fanya content ndio waonekane kwa video wanafanya. Lakini wetu nilipo tu. Ukiwapea kazi yao wakiamua kazi wanapenda kusaidia. Kwanza Mosi Jimmy akiona mimi siko sawa mimi ni mgonjwa. Huyu mtoto. Mami, you want help? Mami, unataka nikusaidie? Mami, ananiuliza vitu. Kwambia ni mtoto mzuri.
nikusaidie? Mami, nitakusaidia. Kama ni nguo kufold. Mami, unataka nikusaidie kufold nguo? Enambia Cindy yako na homa asivurishe hivi vitu, itaenda kwa mapua. Itamsumbua. Ambia asicheze na hiyo hapo kwa veranda. Santi. Msifight, ambia tu yeye pole pole. Sijui kama mnaniona vizuri. Mnaniona. Kuna na glow. Nyumba mpya, ni kama nyumba mpya, stima unakaa. Unajua hapa US, mostly mostly kutoka nje, either shopping, kama mwenye unaenda kazi kila siku, kama unafanya kazi ya ndani, mostly hapa vitu hata kazi ni ndani. Wakati wa baridi, winter hiyo, summer nini, mostly hata kazi ni kama hiyo baridi. Watu wengi wanafanyanga ni kazi ndani. Sasa wewe fikiria tu ukiishi kwa stima una block pole pole. Yeah, that's a firefly. Fikiria ukikaa kwa stima venye una block pole pole. Lakini hata hiyo nyumba nyingine ilikuwa nayo pia. Sasa ni jokes. Ni jokes. Hivi vyombo ya lunch nitawasaidia pia. Nafanya wasaidie kuosha. Uzuri dishwasher iko. Sasa unaamka asubuhi. So unajua shida dishwasher inafaa uache vyombo ikuwe mingi kiasi. Juu ukiweka tu kidogo. Sasa huwa tunaweka kama ya asubuhi na lunch. Hivyo tunaweka ndani. Alafu utachange. Na usiku utaweka asubuhi. Kwa chumvi. So tuko na hii ya spice. Ndio spice tunaweka hapa. Sasa inafanya mfila hapa juu. Hapa. Hata mume wote muone hivyo nilieleza juu yake. Naweka roiko. Anaoga akiimba. Sasa watoto mimi huwa naosha, at least nioshe kwa wiki mara 2. Alafu siku zingine wenyewe waoge. Nimesahau. Siku zingine wenyewe waoge. Nimesahau iko na shimo na mwagia kando. Kweli nini kweli? Uzuri ndio ya uzuri ya meko ya kupanguza. Bora unachunga isini. Sipendi ukikanyanga chini alafu ufili. Chini. Kanyanga chini alafu unafili. Vitu. Sipendi. Ndio unakanyaga chini na flow ukiguza ni safi. Na mikono yangu imenaona siku hizi na spendi. Okay, nice. Sasa hii chumvi ndogo itakaa hapa. Ikae hapa. Na tufanye nini? Tupike. Kitu ya kupika sasa. Tutapika. Tupike sukuma hiyo cabbage. Ndio nitaweka hapa ugali. Kama nizongesha hapo nyama, alafu tufa nikabe nyama pia. Nimesahau hiyo. Tufunike nyama.
Hizi ndio cheka hapa kwanza hapo kwanza nitaweka. Acha tukate nyanya na vitunguu. Na mimi napenda kila mtu. Hata mwenye anaandika mbaya, anaandika gani, mimi nawapenda tu. Mungu awabariki. Bora mnanisupport. Unajua ndio mtu aandike amesha-watch, amekusupport, Mungu akubariki pia wewe. Awabariki sana. Nawapenda sana. Hii ni watu wazuri sana. Sana sana sana. Mimi napenda nyanya mingi kwa nyama. Nianze na kitunguu ndio niweke kwa hiyo sufuria. Hiyo ndio shida ya content. Unajua content una concentrate na kuongea nini. So unaweza confuse anything. Unaweza zingine hata unajua mimi video zangu mostly wasi edit. Sasa unaweza confuse kitu, unaweza pata watu wameongea. Yaani mimi naweka tu kila kitu ikuwe natural. So unapata watu wameongea, sasa hujui ni nini ulikosa nini. Wakati unaenda kufinya kuwatch, si kutoa hii. Mimi sipendi kuedit. Napenda hata video yenye nitoa tu hizi za nyuma karibu zote, sijui kama iko video nimeedit. Mostly naweka ama nikiona ni mrefu naweka ikuwe speed mbio. Ndio unaona time nyingine unapata sauti imechange na kama majimi leo umeongea aje. Kwanza nikiona ni mingi sana. Naweka iongee funny sana. Naweka mbio mbio. Lakini watu hupendi. Watu nao wapendi. Siku moja mlinikataza nikawacha. Sasa hii najaribu tu. Kotu kubwa hivyo. Hata kubwa tu. Utaipa. Ukikava tu mafuta umekaranga. Unaiva ina boil vizuri. Basi. Niweke kitunguu. Niweke stove chini. Jimmy! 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 Funga mlango, usiwahi funga mlango, unasikia? Okay. Usiwahi lock mlango. I unlocked it. Okay. Nice. I washed all the soap off me. Usiwahi lock mlango. You always mama inafaa kuosh. Na unaleta ikiwa unafanya Mommy, kwa. I already washed myself, and then after Nice, thank you. Sasa unajua mimi watoto wakioga sipendi walock mlango. Sasa hao ngali wadogo. Sasa bora mwingine asiende tu huko. Unajua kiloko huwezi jua nini inaweza fanya. Sasa lazima nakuanga sipendi. Jimia kiingia kwa bafu kuoga muda mrefu. Na lock mlango sipendi. Wanaogopa mimi na kuochi. Najua Mungu anawalinda but mimi wanapenda kuocha watoto wangu sana. Napenda kuwawatch sana. Nawapenda. Sijaosha kitunguu. Hii ni safi. Niko haraka nini sitaki hiyo kichomeke. Hiyo kichomeke. Ndio kukimbizana na hiyo. Kama mnaona shida nikifanya hivi utaniona kweli. Sasa unaona zile jiko ndogo mnaona tu kidogo. Sasa ndio unaona everywhere.
Umeniona, yani kila mahali. So, hiyo nafikiri ni ya cabbage. Smoke detector ilianza kufanya. Nakwambia niko natafuta. Unajua nimezoea ile nyumba ingine iko na button unafinya. Sasa hii hata sijui unafinya wapi. Unajua si kuasha hii fan. Iko fan hapa chini. Sasa kamoshi kameenda tu kidogo hapo kamesha reflect. Imagine iko bedroom ya watoto. Iko spare room ya watoto ile ya kufanyia shule. Iko ofisi ya baba Jinu. Iko bedroom yetu, iko living room zetu. Ah, sijarudisha. Ndio arudisha hapo. Tumeweka karibu kila mahali. Sasa inaanza kulia. Nimetafuta hii niende niuze sijui ni wapi na kule. Imebidi niende. Niende zungushe tu hivi na uzuri kama umeconnect sasa imeshikana yote. Sasa connect ni kama ikazima zote. Sio kuzungusha. Wewe nimeshtuka. Nimeshtuka, wacha tu. Nikasema kwisha. Nimeshtuka na kuambia. Nimeshtuka. Leo kushtuka. Lakini uzuri nilifaulu. Nilienda kuzungusha hivi kamoja na ikafanya. Acha tuoshe vyombo sasa. Kama mnaniona. Kama mnaniona. Nitaweka tu roiko. Juni ya kukula iende na nyama, sasa hii siwezi weka nini. Kukula na nyama hii siwezi weka supu. Siwezi weka hata supu siweki. Siwezi weka nini? Nyanya, labda ni roiko tu. Unaona guys, niko hapa nilikuwa active. Najikaza tu lakini mimi siko sawa. Mwili haiko sawa kabisa. Mimi napenda vitunguu mingi na nyanya mingi kwa nyama. Unajua nyama ukiunda na supu mingi na nyanya mingi, supu inakuwa kongwe. Inakuwa mzito yani.
nitakulia nguvu sio ndio mbaya. Okay, sasa guys, Jimmy ameoga. Jimmy ako clean. Hi my boy. Tengeneza kola ya t-shirt. Umeacha Jimmy maji. Sio maji. I said a tool. Alisema atafanya mwenyewe. What? Kwani alisema atafanya mwenyewe? What? Alisema atafanya mwenyewe. What? So baba Jimmy anakuja. Alikuwa ananipigia simu kuniambia nafanya nini. Nikamwambia tunapika sapa. Niko na gram masala. Najua Wakenya wakiona gram masala wajani. Lakini US watu yes niko na gram masala. Mimi hamuna. Lakini poleni. Poleni jokes. Unajua hiyo ukipata hapa, leo unajisikia nayo. Kwanza upike pilau. Sasa hii ndio kabeji yangu. Ndio. Nimetaka kala kidogo, nimeweka huko. Acha ichemke kidogo, rudi kwa nyama yetu. Nyama yetu bado. Nasikuweka maji mingi. Sasa niokotembo na mkono. Nimemaliza kuosha vyombo. Na kumbe kamera ilikuwa imioni, kumbe hamunioni. Nilisahau kuchana kamera. Anyway guys, mimi nimemalizana na vyombo yangu. Hiyo ingine nayo ilikuwa naosha lakini kwanza open kitchen ama unaitanga ni. So wacha to turn off cabbage yetu imeiva. Sasa kitu imebaki. Sijua ndio ndio nitoa hii kusema tu. Sijua ndio nitoa hii kwa chenga hapa kwanza ile. Amemaliza kuoga. Anafanya nini? Si ndio unafanya nini?
nafikiri nimemaliza. Ndio hiyo sasa, iko hapo, alafu ndio kufanya sisi. Acha tuendelee kupika. Sasa hii kabeji yetu imeiva. Koreni kabisa. Imeiva. Kitu nimebaki. Leo hapa. Hii kabeji yangu nitafunga kwa karatasi baadaye. Mpaka ikae hapa niweke kwa fridge. Alafu nyama itaiva tukiweka maji ya ugali. Napenda nikitoa sufuria kwa nini bado nimerinse. Napenda nikitoa sufuria kwa nia, hata kama niosha lazima nirinse kwanza ndio nimwage maji tena ndio nipike. Sio ndio maji ya ugali. Siku moja nilipika ugali watu wakalalamika. Nimeweka kidogo ya mulia. Inafaa nipigie baba Chimiga ndio amefanya kazi huko. Lakini unajua mara ya kwanza tukifika hapa si ati hiyo iliisha. Lakini tukifika hapa watu walikuwa wanatuita ati mimi ni lazy, sijui mfanye kazi, sijui. Tulikuwa tunafika, unajua ni country mpya, lazima ujipange ufanye nini. Maisha hii unaweka Mungu pole pole tu. Unajua sasa huwezi fika, tuseme ufike tu leo na uanze kazi kesho ama mwezi mmoja. Hata mimi kwa hiyo mwezi mmoja nilikuwa naambiwa vitu vingi sana. Lakini media ni media, tusoe kila kitu. Tusoe kila kitu. So, tuweke tu pale. Juu kitamefika saa 11:30 itakuwa imeiva. Na tunataka tukule hiyo time. Sasa sioni kama iko shida. Nafikiri hapo iko sawa. Nimeona siku hizi sipendi mikono yangu vile iko siku hizi. Ujiona, napanga kufanya exercise ya mikono. Niambia nimekonga lakini naona nimeaga. Sasa hii kwa inakauka. Inakauka. Tuweke kitunguu ikaushwe. Tuweke nyanya ndani. Kisha tuweke maji ya ugali hapa. Hii haitumii sana. Tuweke maji ya ugali hapa. Tudili na hii kwanza. Sipuni kwa. Tutumia sipuni ya cabbage. Tutaweka hapa, hizi ndio mdogo sana. Tutaweka hapa kamboga. Chini karunzi kidogo. Tutaweka hapa kabeji yetu. Hapa. Hapa ndio siku ya nyama itosha. Hapa nitarudisha. Hapa kwa nyama.
Lakini nyama yenye niliokota na mkono nilifanya kwa kujua. Unataka kuona hapo anasema wewe. Hapo kasimoku dijeki. Wewe kanifanya maneno. Kanifanyia kwa maneno. Karibu chakula inaiva tukule. Tumetamani muda nyama na kabeji. Na kabeji. Hii nyumba ni ya Muluya. Nafikiri sijapika ugali mamiezi. Sijui tangu hii mwaka ilianza tuseme tu kueneza kwa nipika ugali mara moja. Ya juzi hapa ilikuwa mara ya pili. Alafu tangu kutoka Kenya nilipika ugali mara moja. Sasa nilipika hapa ya mayai ilikuwa ya mara ya pili. Alafu hii sasa ni ya tatu. Tangu mwaka ilianza. Ikauke kabisa, kitunguu hivyo tuweke nyanya. Unajua uzuri ya nyanya ukikava ina nini? Ukishaweka ndani alafu ufunike. Ukikaa muda kidogo ina boil. Inaiva vizuri. Kwa nini kuchukua manguo shinde ndio ukaenda nayo kwa bafu? Chukua towel, iko towel. Ana manguo. You washed your hair with shampoo. Hiyo ni nzuri. So guys, nafikiri tutangoja. Itakuwa muda ngoje hivi. Wacha tu nitaonyesha kama nyanya imeshaiva. Nikimix spice sasa. So kitunguu iliiva, sasa hivi nimeweka nyanya ndani. Ndaipendusha. Unajua nyama nilipikia ndani chumvi. So lakini nilipikia ndani chumvi. So lakini nyanya unajua ikiiva nyanya naye inahitaji chumvi yake. Sasa ndaona kama chumvi hajapika ni adi kidogo. Sasa hiki kitu nimebaki. Sisi tutakanga hii chakula. Hii nyanya ive, kisha iva ndaonyesha nitaweka ndani roiko. Alafu nitaweka ndani. Na sitaki supu iko nyingi, supu tu kidogo. Nilikwambia sitaki matopulea ndani mingi. Gram masala nitaweka. So itakuwa gram masala, itakuwa roiko kiasi. Itakuwa garlic kiasi na nyanya, vitunguu, mafuta. Hivyo tu itakuwa imetosha. Na cabbage. Hivyo ndo sapa yetu itakuwa. Alafu wacha sasa nafikiri wacha tungoje maji ya ugali kama itachemka haraka. Acha nilete unga. So aka kaunga ka ugali nini? Aka kaunga yote aka ni kenye tulipika nako mayai kakabaki. Sasa na hii. So kwa sababu ni kidogo tunaamua kuleta nini? So huwa naweka pilipili. Na fold alafu naweka pilipili unaweka. Sijui kwa nini maji ichemke haraka. Kama iko chini. Mbona ichemke haraka? Hi my boy. Mbona ukang'ara? Iko sawa. Hi ni big boy.
Nitakeko haraka. Niko na njaa. Unajua lunch sijui nikunywe chai peke yake. Sikujua kitu nataka. Hao walikula. Niko na njaa. Tupost kwanza video tungoje maji ya ugali. Sasa tunangoja nini mliko yangu. Toka naye Kenya. Hii mliko imekaa. Tokeko naye Kenya. Lakini nimeona Amazon iko. Nimeona Amazon iko. Kama ni lazima. Hii nimesema pale vizuri. Wewe si niliwaambia. Imagine sio muda tumekaa hapa. Nilikuwa nawaambia ukikaba tu kitu mzuri. Ona venye nyama yetu inafanana. Kama mzuri unaona ile na yani imeiva haraka. Sasa hii inaiva tu, acha iwe mzuri kabisa, imeondeke kabisa. Alafu ndio tuanze mix ma spice ndani. Alafu nyama hapa inakuanga soft. Niwaambia hapa huwezi weka supu mingi atuache uboil ile muda mrefu. Unajua zingine Kenya unaweza pata nyama imekauka. Na hii ni gizima ama nini? Gizima. Unaweza pata nyama imekauka. Imekauka tu sana. So, unaweza pata nyama imekauka kabisa. Lakini hapa nyama ni soft. Ukipika tu 30 minutes ama 1 hour. Unajua Kenya kuna nyama tukando unanunua kama kwa kesho. Unatumia nyama unaweza weka hata unapika kama githeri. Unaweka unapika muda mrefu sana. Hili hapa unachunga. Inakuanga soft sana. Ukiongeza mafuta. Hapana, ilitumia mafuta yake. Unajua nyama ilikuwa na mafuta. Hata sipendi mafuta mingi. Already kwa cabbage tena hapo. Ilikuwa na mafuta. Sipendi mafuta mingi. Sasa hata kama sikuweka si mbaya. Sipendi mafuta mingi. Sipendi mafuta. Niko na shaking mikono yangu. Mzito. Hata wananitanga ati ni comment. Mambo ni pause. Sawa. So guys, tumemaliza. Unajua mzee akikuja una pause kwanza. Sio kila kitu maisha unaweka media. Tuongee moja. Sasa ndio hii nyama yangu. Muone venye inakaa. Nimeboil vizuri. Niliweka supu kama bado tunaongea. Niwaambie siweke supu. Hiyo nyanya yenyewe inatengenezanga supu inakuwa mzito vizuri kabisa. So kitu ya kufanya tuweka ndani roiko. Na kwa sababu roiko kawaida hilo liko huwa linashikana. Sasa tunafanya tutamwaga kwa maji kwanza. Tutamwaga kwa maji hapa kidogo. Let's mix. Hiyo roiko ingine cube ilikuwa nimetoa nifiki na pika sukuma, ndio sipiki sukuma. Sasa hii alafu roiko. Gram masala. Cynthia wamekuanga naye wakifungua kikuta naye fruits. Hiyo inajitaka inalia. Sasa wacha niweke hii pizza. Sawa. So guys, mimi nilikuwa naongea hapo na mzee yangu kidogo.
naongea na mzee yangu kidogo, alafu ndio nikiendelea kupika. Niko napika ugali. Mtu wako hapa amepika. Tumekuja kuonja. Kweli. Onja. Sasa hii sijui tamu. Nimedhibitisha kama mama Chimia anajua kupika. Nataka kuweka Inakaa tamu. ya kuona napenda vile. Umetumia spices gani leo? Gram masala, lakini Nasikia harufu inakaa tamu sana. leta gari. Kwa shida inakaa moto. Hiyo ni moto chunga. Unaona? Mimi napenda kuonja. Kwa kuona vizuri. Wanione vizuri. Watasema unatumia spoon ya sufuria. No problem. Nataka kuchukua hiyo utamu yote. Hapana. Shemu nini sinikwendi usini. Hii nitoe niweke. Kwa hiyo naitwa? Sinafaa naweka hapa. Kwa nini? Nime. Ni tamu sana. Mama Chimia anajua kupika. Ona. Hii ndio nyama nimekuwa napika. Sasa na hiyo cabbage. Baba Jimmy ametumia spoon. Sawa. Tamu sana. Sisi tunakula. Lakini nimelichoma ulimi. Pole. Hii bado umeacha utamu ndani. Weka utamu yako. Chukua nini? Chukua nikupa ugali utolee ukule. Unaona hii sufuria inatoka tu na nini? Na hii ni ya sufuria. Wacha uone tunasema hiyo nyumba iko na baki naona. So guys, nafikiri ugali imeiva. Iko sawa. Nyama ndio hii. Cabbage ndio hii, ugali ndio hiyo. Sasa nikiweka kwa meza tukule. Bado ni moto siwezi toa. Yaani unga wa beef nikiweka hapa ndio nisitemee kila wakati. Nikihitaji sijui. Nafikiri tutaenda kukula. Chakula imeshaiva. Ni hivyo tu, mimi nawapenda, endeleeni kusubscribe, kushare, kulike, comment. Bye.